So I didn't read anything, but Tony told me that Anna said something. So I don't know anything about it. Not involved in the process, just to clarify that. So club-wise, I mean. But I like a lot about it at first moment that if he is the one that he wants to take the job, really, and is desperate, but come on, let's go for it, excited, rather. I like the way his team play football. I can say that definitely all the things I hear about him as a guy. Jurgen Klopp ndiye ambaye alitengeneza Liverpool Football Club. Jurgen Klopp ndiye ambaye alifanya Liverpool Football Club kuwa ni moja kati ya timu tishio duniani, na hivi sasa rasmi ametangaza kuachana na klabu hiyo, lakini kama anaachana na klabu hiyo katika nyakati ambazo Liverpool imeisha, wachezaji wamekwisha, projects zake zote ambazo alizotengeneza zimekwisha. Tunafahamu vema projects za wakina Roberto Firmino, Thomas Scott, of course Courtois, na Coutinho, nyota kutoka Brazil pale, na mzungumzia Robert Firmino, alikuwepo Mohamed Salah na wachezaji wengine wengi, of course Sadio Mane kutoka Senegal, na wachezaji ambao walikuwa na kiwango kikubwa, na wachezaji ambao walionyesha the sense of staggering, the sense of fighting, and so far so good. Zilikuwa ni nyakati nzuri kwa kweli kwa upande wa kocha huyu wa kikosi hiki cha Liverpool Football Club, namzungumzia Jurgen Klopp. Ni moja kati ya makocha ambao wanawaniwa na vilabu vingi tofauti.